Najua mtetezi wangu yu hai, hatimaye atasimama juu ya nchi, na ngozi yangu iharibike hivi. Najua kwamba atasimama nami, kwani kunalo tumaini mtini. Ukikatwa utachipuka tena, machipukizi yake hayatakoma. Mvua yaja nitainuka tena.
kwamba hata ujiamini tena. Vita na shida vimekuvamia kushoto na kulia, hadi unasema kama Daudi, lightning alikuwa na bawa kama za jua. Nipeperuke niende kustarehe bali na shida, machukizo na aibu zangu. Maana uchungu wa watani na watesi wangu umezidi sana. Lakini kuna mmoja anaye kujali, aliyempa Hana raha na kuibadilisha huzuni yake, naye akasema, hey! Namshangilia Bwana aliyeinua mnyonge wake kutoka mavumbini na kumketisha na wafalme mbele ya macho ya adui zake. Nawe ukiri kama Ayubu, nina hakika katika mwili huu nitamuona Mungu wangu katika nchi ya walio hai. Haleluya.